Sasa itakuwa ni hatia, hata sitalipa mtu pay slip next month ya Julai kama hajapita na nafasi yake ilikuwa potea, kuna mshahara wewe ni mfano mbaya Ile consignment ya kwanza ambayo tulifikishwa hii kaunti ni doses 6,000 na kufikia sasa tumeanza na madaktari karibu wote. Data ndio hii nimepewa na jibu tumepita zaidi ya 2,000, kwa hiyo 200, but now hatujaangalia data ya Pokot North, data ya Pokot South, data ya so, kwa hivyo kwa various stages na vile nilisema madaktari wetu kwa ujumla wa population ngapi, the nurses, madaktari, yeah, medical workers, 1,500. That's a major. We are aiming to reach there very soon. So vile mmeoniona nimefanya, nimekuja hapa na all my CCs. Hiyo sio, that's not related to food shortage. Hiyo sio related to food shortage. Watu walikula ngamia ambayo ilikuwa affected na I don't know, it's not anthrax, it's not anything, some disease. Very unique. Normally, watu wetu wanakula wanyama wao. Ngombe, mbusi, ngamia. Lakini nafikiri hii ngamia ilikuwa na special, some kind of a disease. Watu walipokula, wakapatikana na hiyo madhara, wakaumia. Lakini ile swiftness, madaktari ya kaunti ya Pokot walichukua, nataka ni recommend. The whole of Pokot North walifunga the dispensaries, wakakimbia kwenda kusaidia na express team from the headquarter here. Within a minute watu wamekuwa wamepewa matibabu. So vile unasema kwamba pengine kuna wengine bado wanaendelea kupata matibabu, ni kweli. Ugonjwa ikimbii vile iliingia, lakini everybody is stable, isn't it? Everybody nimeambua ako stable condition, ni chakula tu ya kukula kwa mwili. So it is not an outbreak. Hakuna, ilipatikana tu kwa sababu ya hiyo na isolated incidents. Watu wanakula wanyama kama kawaida. Hata wamechinja ngamia nyingine tu neighborhood. Sio ile, that one was affected. It was sick. Niwaambieni ya kwamba counties Kenya mzima iko na financial stress ama strain. So kwa ujumla kufikia sasa tujapata pesa yetu ya karibu, this is now going to the fourth month. Tuliambiwa tunapata ya July, ndio inakuja July, aka September, na ndio hiyo sasa October. Unaona ni challenge kubwa sana. So we have been struggling, we have been making sure that essential services inakuwa served. So na tumeongea na national government kuhakikisha kwamba ile share yetu watupe. I know they are struggling kwa sababu ya revenue collection. Ninyi mnanisikiza, mnalipa tax na mjalipa, hakikisha tax yenu imelipwa. Na wenye wanasimamia pesa ya umma, hakikisha wanatumia vizuri ili tusiweze kukosa. Kama sasa vile pesa consumption, there is a lot of strain. But let me tell you, there exists light at the end of the tunnel. Hii season ambayo tunapitia huko mbele tunaona iko nzuri. Kwa hivyo tujiandae, tujue maendeleo itakuweko. Kuna slow saa hii, slow. Hata wewe Pokot hapo watu wanakuwa nafikiria waone maendeleo, mabarabara imefanywa. Tunajaribu ile kidogo kidogo, tuko na tumepata pesa yake. Lakini na si hapa pekee, Kenya mzima. Na ukienda hata kuangalia kaunti zingine, we may be better, sababu sisi ile kidogo tuko nayo tunahakikisha tumetumia vizuri. So hivyo ndio mambo iko. Ile watu wanaongea ndio nafikiri wako na hiyo doubt. Wanyamaze. Huko ndio niendelee. Kwanza kuambia Wakenya na wanaonisikiza ya kwamba hakuna serikali ulimwengu huu ambayo italete dawa ya kulete madhara kwa mwanadamu. Hiyo ni kitu ya kwanza. Tumekuwa na vaccinations mingi tangu zamani. Tumekuwa tukiongea na daktari hapa kwamba sisi wenye tuli zamani zile, kiangalia mkono ya left hapa juu, huko na alama kubwa. Kauliza gambo ilikuwa ni ya polio,
ilikuwa ni ya nini, hizo vitu zote to protect. Those of us who are born in 60s, late 60s, now when we got this and early 70s, na unaona imechunga sisi tangu wakati ule mpaka sasa hivi. Kwa hivyo vaccination ya aina yoyote ile ambayo serikali imepitisha, madaktari wamethibitisha, madaktari wote wa ulimwengu na madaktari wa Kenya na hata hapa West Pokot niko na daktari hapa Dr. Karuri, watu wote wameconfirm this vaccine is safe and sound. Nimeambiwa inaweza kuwa na side effects kama kawaida tu yeyote. Unaweza kusikia kichwa kidogo wanasema, unaweza kusikia whatever they said. Lakini kufikia sasa mimi mwenyewe siyasikia hizo. Na niseme ya kwamba watu wote ya hii kaunti na wa Kenya, mwende mpange laini mali hiyo dawa hiko, mali the vaccines tayari hiko, ili tuweze kukinga, ujikinge pia na ukinge mwenzako, kwa sababu hii ugonjwa mnajua vile inasambazwa. Kwa hivyo nataka niseme watu ya West Pokot, mutapewa program namna vile mtapata chanjo, kuanzia wale wamepangwa, madaktari wamepanga ni group gani natangulia, na kama nafasi yako imefika usituletea yipu kwa kukatalia kukaa kwako. Kuna myths nimesikia watu wanasema ati hii chanjo ukipewa inaweza kuwa mtu mara moja, hii chanjo ukipewa uwezi kusaa, hii chanjo ukipewa ati kuna description mingi, na wengine wanasema tunasema hivyo kwa sababu hatujaona wanasiasa wakipanga laini kwenda kupewa hii kitu kwanza. Kwa hivyo hii watu wanajua kila siku ni kirere, kitu nzuri kicha wa kwanza kutoroka nayo hata pesa mpaka wanaitwa corrupt ni wanasiasa. Kwa nini wakimbilii hii kitu? Lakini mmeona kwamba program nchi ya Kenya wamesema tuanze na wale wako very on the front line kama madaktari, maalimu, maaskari na viongozi kama sisi wenye tuko contact na watu saa yote. So kwa hivyo watu wangu wa kaunti ya West Pokot, saa hii all my CCs wako laini wakifuatwa na chief officers. Mtu mwenye atakataa mimi nafute, sababu sioni haja ya yeye kuwa mfano mbaya mbele ya wanadamu wenye wanakaa hapa. Kama Dr. Karuri yuko hapa, meds vyetu amepewa, Dr. Abuya, madaktari wote, hakuna mwenye nimeambiwa hajapewa. Mbona sisi tukatae? Na mpaka madaktari ya England wenye walianza hii mambo ilitokezea, they were the first one. I've been keenly watching. Unajua nilisoma huko, so mimi naelewa hao watu British hawezi kuleta kitu yanayoleta madhara unless there is a mali somewhere. Lakini ambao wanasemekana wako na allergy kwa chanjo yenyewe, lakini hapa Kapenguria tumeweka mikakati kulingana na Ministry of Health, ambao tuko na chumba ambao tunaweza kuangalia mtu ambaye ako na hiyo allergy na kumtibu. Lakini kabla hata niende kwa hiyo mambo ya allergies, nataka kusema hivi, sana sana watu wengi zaidi hawapati hayo shida, ni pengine moja mbili hapo na pale, na ile ambao watapata ni pengine kuumwa na misuli kidogo, fever hapa pale, na hiyo yote inaisha baada ya masaa kadhaa na unarudi vile ulikuwa. Kwa hivyo ningependa sana sana tuzingatie mazuri ambayo yatatokea kwa hiyo chanjo, na tusiangalie sana ile very very rare complications zinazopatikana. Okay.